Mimi Ibrahim nina urafiki na ibilisi na mshirika wa mufti wa peponi. Muda wote niko macho. Mimi ndio mlinzi mkuu wa lango la kuelekea kusikojulikana, ndio mimi huyu Ibrahim. Mustafa, ni muhimu sana kwa mtu kama wewe ukiwa na Shahzade na kwa msaada wa Ibrahim Pasha. Hakuna mtu atakayekugusa. Amenihakikishia usalama wako kabisa.